Halo halo, salamu alaikum popote ulipo mtazamaji, karibu tena kwenye platform ya Madam Limited Edition. Tumerudi wazururaji, mimi nikiwa mmoja wao. We, nimerudi na udaku wa kila aina leo, lakini udaku ambao ulikuwa umetia fora leo ni kule kwa Truke. Kule leo imebidi nikwame huko, hata huyo Comrade Flavor leo mambo yalikuwa kwa Truke. Director J, thanks a lot today. Umeleta maneno manenos. Yes. Vile napenda udaku mimi, waacha tu. Wengine tutakufa midomo wazi kwa huo udaku jamani. Sasa basi. Wewe ukiwa hapo, wewe chukua glasi yako ya juisi kidogo. Hebu kama unapenda kujivinjari na mambo mengine, usiogope. Hii ni platform yako, keti huru, unatetewa maneno mazuri mazuri. Ni mimi mtangazaji wako na unayempenda sana, Limited Edition. Wacha tu, hata sijui nianzie wapi, maanake nina raha leo. Wacha tu. Rose, popote ulipo leo, umenifurahisha sana kile kikao chako na Pastor Ezekiel. Leo sikujua wewe. Wacha tu. Vile leo umeongea kitu cha maana. Umeongea kitu paka nikasema, yes, wanawake wote wanafaa wasikize vile wewe uamuzi wako leo umeamua. Hukuwa msofti softi leo. Umemwambia vile unataka. Manake Ezekiel alikuwa anakuzungusha hapa, anakuzungusha huku. Hataki kutuambia exactly ile anataka. Ya anasema tu ameokoka, anataka uokovu wake. Kumbe vile alikuwa bado hata hajatoa pesa ya watoto chakula. Kumbe vile bado wahangaika na mtu huku, amekazana na jiridimu. Jamani, tusikimbilieni kanisa kwa shauri yetu, naogopa kuambiwa sisi ni waovu. Kila tukikaa shetani ndiye amfanya hivyo. Mambo mengine tuyafanya sisi wenyewe. Tusikimbie huku na huku. Tabia nyingine chafu ni za zetu sisi wenyewe. Hai, kilichomfanya yeye asikutumie pesa ni yale yote akisema amekiri hiyo, ataka bibi na watoto, anafikiria watoto wanakula hewa. Anafikiria vipi? Hebu tuwalisha sisi watazamaji. Mwanamume kweli. Mwanamume huyu. Rose, leo umeongea. Anasema ati usimpeleke sana, ukamvua nguo hadharani. Yeye alikufanya nini mbele yetu? Si alikuwa anakupiga, alitoa mkanda. Kwanza zungusha ile kanda, mleteeni pale alitoa kanda, akataka kuchapa. Leo ndio sasa tuarudi kwa Mungu. Asiumizwe, wewe ndio kuumizwa peke yake. Wacha na yeye aipate. Hata bado Rozi. We, usikubali haraka. Atuwajitufurahisha sisi, hebu wajifurahisha. Usikubali. Hata kama utarudi, usirudi hivi kifalafala. Mwache asign. Kama hataki kusign, nilikuambia, Rozi. Hata usishtuki. Kwanza vile umpendeza squeeze. Wacha. Nimependa ile action umfanya, nakwambia. Ukasema tushamaliza, ukachukua handbag yako. Ukatoka. Yes, napenda action kama hiyo, Rozi. We, umemwekea. Natamani wanawake wengi wangekuwa kama wewe vile leo umeact. Sio kubembeleza. Unabembeleza nini bwana? Samaki ni wengi baharini bwana. Wacha tu. Yeye mwenyewe alisema. Ngoja nimwimbie tena. Sitachoka kuimba. Mtazamaji, uliposema mimi wani, kuna waliosema watani patalini. We, dada Rose, ndio hivyo basi. Mweke katika kundi zilizopendwa. Ndio yeye sasa. Akae, akitaka, alia, akitaka, akitaka, afanye lolote. Si shtuki wala mimi simwonee huruma. Kwanza nikikumbuka vile alitoa belti ati anakuchapa. Leo ndo anakuja staili yati ya wokovu. Kwani wakati ule akitoa belt alikuwa hajajua kanisa? Alikuwa amejua vizuri kanisa. Sasa mambo ya mwende ya mrama ndo anarudi. Usikubali. Hata kama utakuja kubali, we mpeleke.
mpeleke kama ile Formula 1. Unasikia? Usijali, mimi ni supporter wako Rozi. Mimi ni supporter wako kila kitu, niko nyuma yako. Nakwambia nimependa leo. Nimependa yani dadangu, wewe tasijui nikupate wapi? Nikupate wapi tusherekee? Maana ume act vile nilikuwa napenda uact. Ndivyo hivyo. Kisha mwenyewe unkuja mwenyewe unjaja. Unjaja umejipodoa. Siku hizi mtoto si mtoto. Wacha tu. Ah, nakwambia. Sijui kama atalala huyo bwanako leo. Ataka awaze akiwazua. Aende afanye miradi mbalimbali. Afanye macharity kibao. Bado safari ndefu, Pastor Ezekiel. Itabidi ujiridimu. Kisha ujiridimu sana, sio ati ile sentensi tu ya kusema, "Oh, nimeokoka, tumeyazoea hayo." Uokovu hautalipa nyumba, uokovu hautalisha watoto. Aibu kubwa. Hebu ingia katika pochi yako wewe. Ulishe watoto ujue wanalala wapi. Ndio tena urudi utuambie vile umeokoka. Ah, wacha tu. Wacha tu. Ah, nisikia raha lakini ile time sasa. Time ndio haiko na mimi. We, Rozi, wacha basi kesho. Kesho nitaka ku... Ah, wacha tu. Leo ni mfuraika sana Director J. Ah, leo umeleta udaku fresh. Asante sana watazamaji na kabla sijasahau, shukrani sana kwa wale wote wamejaribu kusaka, wale wote ambao wamesubscribe, wale ambao wamelike video zangu na wale ambao sahii ninavyoongea wamekaa chini ya sitting room zao wakinisikiza mimi, wakinitazama mimi. Asante sana, manake kama si nyinyi siwezi kuwa na hii show yangu. Ni mimi Madam Limited Edition. Kesho tena tukutane hapa hapa nikiwaletea udaku special manenos. Bye, good night, love you and God bless you.